Kwanza isitoshe, katika wiki ya kwanza ya mafuriko ilikuwa hata kulala ni shida, kula ilikuwa ni shida, tulikuwa tunafanya kushinda barabarani. Hali ilikuwa mbaya na hatukujua kwamba tulikuwa tunayasikia mambo haya yakitokea sehemu zingine, na tukashangaa kumbe hata sisi yalikuwa yatufikiri. Watoto ilikuwa hakuna jinsi, watoto wanaweza kaa kwa nyumba, ikabidi tuwaombee shuleni. Ukaanzishwa system ya watoto kukaa shuleni na wakawa wanakula hapo hapo mpaka mafuriko yakapita. Tulivumilia, bahati nzuri tukapata msaada wa shirika la Kenya Red Cross, walikuja wakatusaidia. Alhamdulillah, tunashukuru serikali imetukumbuka, kwa sababu mimi kama mimi labda pengine sikujua kwamba kuna siku naweza jenga nyumba nikaweka msingi wa jiwe, lakini alhamdulillah serikali ya uhuru imetukumbuka na ikaweza kutusaidia tujengewe nyumba.